Uhamaji wa nyumbu katika Serengeti ni maalumu sana kwa sababu ni wa kipekee duniani. Nyumbu hutoa mchango muhimu katika mfumo wa ekolojia kwa sababu wanaunganishwa na wanyama wote wakali. Kuwepo na nyumbu wachache inamaanisha kuwepo na wanyama wakali wachache pia. Ni sawa pia kwa wanyama wengine kama pundamilia na kadhalika. Idadi ya nyumbu inapopungua na pundamilia hupungua pia. Kwa hiyo wote wanahusiana. Nyumbu hutembea kilomita 2000 hadi 4000 kwa mwaka. Wanyama wengi wanahama wakitafuta chakula na majani. Wakati wa ukame, kunakuwa kukavu sana hapa. Kuna chakula kidogo na hakuna maji ya kunywa, hivyo wanafuata mvua. Uhamaji wenyewe unahusisha wanyama milioni 1.36. Migration selbe ist 1,36 Millionen. Nyumbu ni kama mashine kubwa inayokata majani kila mahala. Kisha tunao tembo wanaodhibiti miti. Wengine wengi kama swala pala na twiga wanatoa mchango mkubwa katika kudhibiti ukuaji wa miti, magugu na majani. My name is Felix Borna. Jina langu ni Felix Borna. Nilikulia katika mbuga ya Serengeti na nimefanya kazi hapa kwa karibu miaka 6. Kwangu binafsi nyumbu ndio wachekeshaji wa Serengeti kwa sababu hawaonekani kuwa wajanja. Wanakwenda njia moja na nusu saa baadaye wanakwenda njia nyingine. Unapata hisia kwamba hawajui wanakokwenda. Kwa wanyama wengi wakali, nyumbu ndio walioko juu kwenye orodha yao ya vyakula kwa sababu ya idadi yao. Kuna nyumbu wengi kiasi kwamba ndio chakula kikuu. Simba wanawapenda, fisi wanawapenda pia. Ni vigumu kuifikiria Serengeti bila nyumbu. Ni vigumu sana kutabiri kinachoweza kutokea katika mazingira kama hayo. Nyumbu ni muhimu sana kwa mfumo mzima.